ile kazi nilisema. Huyo kuzi mango. Dawa ziko. Nimenunua nyingi. Okay. Nilisema Hii inaitwa vijijeti. Hii tunatumia kwa kuzuia pondari mingi kwa maembe. Na hii inaitwa match. Tunazuia mango hivyo in the garment. Fruit fly, inafanya nini? Inapasa kutumia ndaagana. Tunapia hii match. Sasa kwa kuenda kazi, kazi ambayo unataganga mapema. Njua ikitambu, njua ikuwe kali, tumalizane nayo. Sasa mimi nataka kuenda shambani. Naanza kazi mapema. Njua hii njua ikiwaka sana, itakausha ndawa, njua inaweza nidhuru mimi. Sawa. Drum ndio hii, si niliambia 100 liters, 10 pumps, 10. Hiyo ndio tu tutakorogea. Maji kwa shambani. Twende nikakuonyeshe. Sasa tumefika mahali maji iko. Mahali ndio hii. Na mtungi ya kutengenezea ndio hii. Naona maji iko safi. Ndio maji mkaranga maji safi. Okay. Kwa hii 5 feet, tunatumia 15 grams in 20 liters of water. Kuna kwa grams ndio nafikisha 25. Wapi hii mtungi ni ya mitungi tano. So itaingia 250 grams in 100 liters of water. Wapi nayo hii match, hii ndio inamaliza fruit fry kwa shamba hii. Ukipiga mapema, ina complete the circle. Naende inakuya kumali kukua mzuri. Kabla fruit vula ya kuye, unaangamiza. Nao hii inaingia 25 mils pa 20 liters of water. Sasa hii mtungi yetu iko na 100 liters of water. So inaingia 125 mils pa 20 liters of water. Na tuna mix sote pamoja. Sasa hii mambo ya ndawa, inatakanga uwe na PPE, personal protective equipment. Na personal protective equipment niko na gumboot, overall, niko na mouth mask. Hale mgurati sangu zililaruka nikakosa kununua zingine. Hapo ni makosa. Nisha vizuri. Ndiyo, hii ni ya kuzuia ndawa ikikumangikia huko mgongo. Hii ya ingizangi dawa kibaba kwa mgongo haya inatiririka. Ya hii, hii unaweka huku inje kuzui. Kivaa ndawa. Wegi anda wegi itikandi. Sasa ukiwa na muna hiyo, kuchota maji tu. Ndawa. Thank you.
Ukichota maji kidogo unatingisha. Ukitingisha inaguya mzuri. Usiende kutulia huko chini. Inalea poga. Kazi inaguya mzuri. Sasa ukianza spray naangalia hii direction. Dibobo inaenda na mna hii, naenda pande hii, watu pambu naeka fresha. Nyezaza inaenda spray. Sasa huku inje tumemaliza. Sasa nikiingiza huku ndoo. Nafatisha kabisa. Nia bidi wengine njivika huku chini. Ano wapata huku. Naingiza tu. Naingiza huku ndoo. Kitu cha kwanza cha muhimu kupiga hii dawa unatikana trained service provider, spray service provider. Kama mimi nimetrainiwa hii mambo ya dawa na shirika la AK. Sasa ndio wamenipia hii overall. Wanawake hawastahili kushika dawa. Juu mambo yao ni kushungulika huko njikoni. Kuna watoto pia hiyo dawa inaweza wadhuru. They are not trained. Ukijaganya dawa, uchanganye ile dawa unastahili umalize haraka. Usimbakishe. Uikoroge mzuri. Kuna baa personal equipment, PPE, gumboot, overall, na head mask, pia mouth mask, unjizuie dawa kukuingiza, na pia unavaa gloves. Sasa ukimaliza spray, kuna hizi mix in tanks, unazisafisha mzuri, na unazipeleka store mpaka na dawa, na dawa unaweka mbali. Watoto wasiingi, bali na watoto. Na mahali hakuna jua. Mm.